Hey, bana nyaya siku hizi maisha ni ngumu na hii corona bana. Bana. Mm. Maisha ni ngumu bana, mimi nimetamani tu kwenda kunini bwana. Mimi sioni. Unataka kuwa nini mkubwa mkubwa? Mimi. Mimi mama yangu aliniambia nikuwe daktari. Kwa nini? Nisipate corona. Hey, we at least bwana. Na wewe nini? Mimi naona tu nikuwe mchezaji. Unacheza nini? Unacheza nini? Nicheze mpira. Kwa nini? Watu wa mpira unajua ukicheza. Watu wanakupenda. Wewe unataka kupendwa tu. Na wewe utakuwa nini ukikuwa na wewe? Mimi. Mimi nitakuwa waiter wa ndege. Ai! Umesikia? Kwa nini bro? Sinajua waiter wa ndege. Ule mzungu wale watu wakisha kula wale wazungu wakisha kula. Alafu kwa macho chakula hiyo chakula nachukua na kula yote. Alafu zingine nimekwenda kupelekea watoto yangu. Ninapelekea watoto yangu. Sikia hii mtu bwana. Na wewe. Mimi nikikuwa mkubwa nataka kuwa mbaba. Si kama mimi ni mbaba nitakuwa na bibi na watoto. Kama mimi ni mbaba nitakuwa nanunulia watoto wangu nguo za Christmas. Na nipa di rent kama mimi ni mbaba kisasa hivi kwenye na kwanga tamu kama mimi ni mbaba watoto wangu wakikosa nitakuwa na wachao. Dream Sarvale hata mimi nitakuwa mbaba, hata mimi nitakuwa mbaba, hata mimi nitakuwa mbaba, mimi nakopii dream ya wana nitakuwa mbaba. Wewe kwani unadhania wasichana?